Taarifa nyingine zinaarifu kwamba watu zaidi ya 300 wamekamatwa na kushtakiwa kwa kosa la kuvuka barabara mahala pasipofaa au kutotumia daraja la wanaotembea kwenye operesheni iliyozinduliwa na mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani kwa ushirikiano na polisi mwezi jana. Watu hao walitozwa faini ya shilingi 500 kila mmoja, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Ben Kirui. Imekuwa kawaida ya Wakenya wanaotembea kupuuza vivukio katika barabara kuu na kutumia maeneo yasiyofaa wanapovuka barabarani, wakihatarisha sio tu maisha yao bali pia waendesha magari. Kwa mujibu wa halmashauri ya usalama wa barabarani NTSA, tabia hii imesababisha vifo vya watu 1148 kuanzia Januari mwaka huu hadi sasa. Crash statistics inaonyesha kuwa wengi wanaopoteza maisha ni watu wanaotembea kwa miguu. So hii program tunafanya pamoja na departments zingine za serikali kama polisi. Katika juhudi za kukinga ajali hizi, mamlaka ya NTSA ilizindua operesheni ya kusaka na kuwakamata wanaovuka barabara kiholela mwezi uliopita, baada ya mwezi mmoja wa kuhamasisha Wakenya. Baada ya kuimplement hiyo ama kuitekeleza hiyo, tumefika sasa stage nyingine ya kufanya mambo ya enforcement. Ndio maana umeona kila asubuhi ama saa zingine jioni watu wenye hawafuati sheria hiyo wamekamatwa na kupelekwa kotini kustakiwa. Hadi sasa watu zaidi ya 300 wameshikwa, na tunatumai hii itapungua kwa sababu tunajua wote hakuna mtu anapenda kushikwa. Adabu ya mahakama kwa wanaotembea ni faini ya shilingi 500, ingawa faini za mahakama zinaweza kufikia kati ya shilingi 500 na shilingi 1500 kulingana na mashtaka. Ombi letu kwa watu wetu wa Nairobi na nchi nzima, tuchunge maisha, tutumie facilities ambazo zimewekwa pale ili tusipoteze hata maisha moja. Kwetu sisi na serikali kwa jumla, tutafanya bidii na tunaomba tuungane pamoja ili tuokoe maisha. Barabara ya Thika, hasa maeneo ya Allsops, Ngara na Pangani, barabara ya Mombasa, Outer Ring Road, Lang'ata Road, Waiyaki Way na Mbagathi Way ndizo barabara ambazo zimetajwa kuwa na watu wengi wanaokiuka sheria hii. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.